Chakwane sila huwe thani mpesa wimbea. This is my message. Bila shaka mambo itakuwa sawa sawa. Thank you so much Kitue. Haya, hadi niko hapa. Niko area kama bacteria ya malaria Nigeria. Aha, usio wa mpesa yangu soma message. Ene, mamu tikuige ya ndambo na kuno yege ya. Kanambi ya bawe ya tumeai ndini nohoka. Inoka DJ wapi kitu ndiyo mambo kwa sasa. Hello. Yani ngui ya kuya ndo mezi ya mezi umetie kumanakela kita wando unichau. Hallelujah. Ape anko, pe anko, yani brother wa mutumiwa kuitwa Muthui. Endete family isu sana. Imagine, okulika kiwanzani na chau 1000, makofi kwa mzee tafadhali. Barikiwa sana na ingu ukungia unda vyango vya suma lona uye nga bawe ya kwa DJ. Tuwende kaza. Oh, eh, eh, nakikuwa, eh. Masa, umesia itu ya niliogo kwa oyu. Naende, umomweka leme. Karani, tafadhali. Nisaidie hapa. Tavu ikwiti. Chukua yo message tafadhali. Thank you. Naende. Niende to the team, we. Tafadhali tuwe na mkutano mmoja. Kive ina dano mwede mwa akoma na kana ukezo mewa. Utwe nola wite wa BS kafiru tuwe na keba ha. Mwesa umona. Na tuwe nola wite wa Mr. Wise tuwe na keba ha. Mwesa umona. Nye kwa tia imoni ye karo mwende. Nominia ubika masani mangu wacha. Na hende wa ini alange maitu tuwe na mo. Alani eneku. Alame mundue. Dennis Mwinzi. Tunawatambua sana. So karibuni sana wasanii wetu. You can call me Kaviru. Thank you so much. Naende some bit of consultation. Naende tukikete baune basio. Nikulia.
Tukina yeku Dinesa udhokwa MOC under my pressure time. Ni under pressure time. Yani musukume ni mazako. Ukaitu ukaitu wanze, ukaitu wanze. Ni weta nuclear family ya mudu peke yake. Timene ay aki tiki speed. Thank you Daniel. Ni kiongozi ni wewe mpenda kitui cha mzizi. Thank you. Thank you. Uwe taa Celeste mwe first born waito na tuwa ito ni mutumeo uweta wa Daniel wa Munyasi ya Imakula ngombeni kwa hili kuke tuwa rita nikake unuwe taa Tabitha Frida niwe second born, third born vano vai mwana kiongi na unu ni mwana eta wa Josephat Muthui kele tukake eta wa uweta wa kamoja kwa Rosli ni Muthemu Kano nikele tumtake alabu o niwe mwene chadhiki asuo eto wa Nicholas Muthui na yu wano vene lumaita yu gino gita wa masa anda na mbo tawa ewa wa kitu. Thank you. Ya yeah, nimupea muno mwe kalizi na hindi mba museo dema falama yi Vamos sendo o que ele me quer dar tu quer dizer que está para dar vamos sendo do Arebina mukou aí tu Cristo banga vamos ser Paul ala me vai cubir quem que mata vai cubir naquele do ala me vai cubir tá bem o cabelo cabelo vamos falar mais please tu sei bem não cabelo vamos falar mais I will have the pleasure to invite you. Who are the people? Karibu sana. Tupigie makofi mazuri. DJ nataka uniamshie Mr. Wiza.